unataka nini hapa? Nani mimi? Nakuuliza unataka nini hapa? Nakuja tafuta mtu. Nakuja tafuta mtu jamani. Basi. Nakuja tafuta rafiki yangu. Rafiki yako ana jina? Jina inaitwa Jasiri. Jasiri. Ndugu yangu paka. Jasiri bwana nini? Jasiri bwana. Kutishana na mapanga tena kwenye shingo nini bwana Jasiri? Mimi sikitarajia mtu hapa. Na wewe umejuaje kama mimi naishi hapa? Nimekutafuta wewe. Yaani nimekutafuta kisawa sawa, huwezi amini yani. Una uhakika kuna mtu anafahamu kama wewe uko hapa? Hakuna. Una uhakika? Kweli hakuna, mimi peke yake bwana. Nini? Alafu nimekuletea mzigo hapa. Uweze kukusaidia. Chukua. Karim. Unazungumza kuhusu nini? Usijifanye ujui. Na umekuwa ukiongea na babangu nihusu. Oh. Nizungumza naye. Manake watoto kama hawasikizi watu wazima, husema kwa wazazi wao ili wawanyoroshe. Basi wacha nikupe taarifa. Kama uko na shida na mimi, nifuate. Mtakai sio babangu ni mimi. Upo. Na wewe ulisikia wapi katika haya maisha yako kidogo yasiokuwa na thamani? Moyo alishuka kaja kuzungumza na faranga vya kuku. Wewe hapo ulipo. Sifai kupoteza muda wala maneno yangu kuzungumza na wewe. Sawa. Endelea. Na huo mdomo wako. Utapata unachokutafuta wewe. Sikuogopi. Na hapo ndo umekosea. Ni pita pita zangu za mtaa tu. Hata sisi tuko tu na hali zetu hapa. Ndio naona. Eh. Na hii kupima mapima nini hapa? Basi unajua mambo ya mzee wa kisiwa. Ni muhimu tukijua ardhi zetu zinatosha kiasi gani. Kweli. Na mzee Bunde zimemwambia? Ilikuwa nimalize alafu nije niwajulishe baadaye. Ah. Haya. Sawa basi, wewe endelea. Haya. Acha mimi nikapumzike. Nitakupitia baadaye nyumbani. Nishamaliza naje nyumbani. Safira. Yesiri. Unafuata nini hapa? Yafaa nikuulize wewe hilo swali Jasiri. Mimi nimefuata pete ya uongozi hapa. Wewe umefuata nini? Pia mimi nimefuata pete. Ati? Nimekuja kuchukua pete Jasiri. Ili nikuletee wewe. Lakini kwa vile umeshafika, tutaichukua sote. Sawa.